Kitu nilichokuja kujifunza ni kwamba watu wasiokupenda ndo watu pekee wanaokuangalia kwa ukaribu zaidi. Hawakuunfollow, hawakulike, hawainteract, lakini wapo bega kwa bega, wanaangalia kila hatua unaopiga. Wanajifunza kwa makini kutoka kwa namna gani unafanya movement, namna gani unavyo structure vitu vyako vizuri. Na wao wanaanza kuchange style yao jinsi wanavyoenenda. Na sio kwa sababu wetu wanakuadmire au wanakupenda sana waziwazi, hapana. Ni kwa sababu wewe umefanyika kuwa blueprint wa maisha yao. Na hawakutazami ili kukupongeza, wanakutazama ili kujua jamaa atakuja na kitu gani kingine kipya. Kwa muda mrefu nilikuwa najiuliza, kwa nini sasa wanaendelea kunifuatilia kama hawawezi kuappreciate kitu ninachokifanya? Then nikapata jibu. Ni kwamba wanaitambua grace na creativity iliyopo juu yangu. Wanaweza kabisa kufeel kwamba kuna kitu tofauti. Na kitu kinachowaumiza zaidi ni kwamba hata ukiwapa blueprint hatua kwa hatua, nini umefanya, umepitia hapa, umefanyaje, hawezi kuifanya tena kama wewe. Kwa sababu gani? Ni anointing iliyo juu yako ndio imekuweza kupitisha kwenye hatua zote ulizopita mpaka kuweza kufika hapo ulipo. Na hicho kinaumiza moyo na kuwanyima usingizi.